Alright, ladies and gentlemen, kama kawaida hii ni mziki wa Kibao TV pamoja na Loz TV and of course Chi TV show na mambo inakuwa so amazing sana. And hapa right now niko na Eli Toto. Bro, uko aje? Niko salama. Mm-hmm. Nashukuru Mola. Mm-hmm. Leo naona mvua inanyesha kwa sana. Naona mvua inanyesha asubuhi sana. Maanisha baraka iko mingi. Mm-hmm. Amazing sana bro, congratulations, performance pali imekuwa so amazing sana. Thanks so much bro. Nashukuru. Labda kwanza kabisa nimeona umepea wasanii wenzako nafasi wa kuweza kufurahisha mashabiki wako. Tukianza na Tony ndiye alikuwa pale, Hugo Woda Wendo na of course Mundi Jamagoya. What do you say about like unapea wasanii wenzako nafasi kuperform kwenye show yako? Lazima tu support talent. Kwa sababu hata mimi ukiona nimefika hapa nimesupportewa na wengine. Sasa kitu muhimu, kama Mungu amekubariki kidogo, wewe pia tumia hiyo nafasi na usupport wengine pia ambaye wajafika hiyo kiwango yako. But Tony Ndiema ako sawa. Siwezi sema ako chini. Na lakini kama wakina Lucy TB, Mondi, Ohangla Woda Wendo na wengineo, wale bado wako chini. Sasa tunajaribu kuwainua wawe juu kama wengine. Na tofauti na kuona wasanii, last week tuliona performance yako, sijui kama ulimsurprise Prince Indah pale, ukaweza kuperform ngoma yake Girwani, of course ilikuwa so amazing sana. Labda kuna kolabo mnapanga pamoja? Kolabo tulishafanya, but tuja release. So okay, mimi moyo wangu napenda kama wasanii wote wangekuwa na moyo ambaye niko naye, basi tungekuwa mbali, kwa sababu mimi natamani tuwe kitu kimoja, tuungane, tufanye. Unaona hata kama Luo Festival, nini, Pachu Festival, zile show tukiungana pamoja tunaweza enda mbali kuliko mtu akisimama kama yeye. Kwa hivyo unajaribu kusema kwamba kwa wasanii wa Ohangla ni vile labda hawajakuwa pamoja, that's why kidogo bado tuko chini. Si wako chini, yani kila mtu amesimamia tu kama kivi yake, yani yeye anaona tu ametosha, yani kila mtu anataka tu yake tu peke yake, hawataki ile group. Lakini unajua umoja ni nguvu, mkiungana mnaweza fika mbali. Wow, amazing sana. So labda unasikiza Prince Indah sana because tuki pale performance yako ulimba Girani kama mwenyewe. Yes, I'm a fan. Mimi ni fan wa Prince. But mimi ni fan wa wasanii wote. Msanii akitoa song lazima nisikie. Kama ngoma ni tamu, lazima ukubali naye. Kwa sababu Wivu ni ya nini? Unajua riziki ya mwenzio huwezi tamani kuwa yako. Na ukichukia mwenzako unaweza haribu pali pakubwa, kwa sababu ujui unaweza onea mule mwingine Wivu, Mungu akuja afunge sasa ile riziki yako. Sasa eri uwe tu na roho nzuri, na wewe pia uombe Mungu akupea kwako. Labda Eli Toto, before ni kuache uende, kuna album mwaka 2022 surprise. Sitaki tu niseme. Wewe mwenyewe umesikia zingine pale ndani. Na tunapiga hivyo kwa sababu hatutaki kitu kizuri utangazwe ati unaseme mimi niko na email. No. But utasikia. Kwa hivyo we expect surprise anytime. Weka tu hapo. Siko mbaya itaiva, nitakwambia bro sasa kuja. Bro, uko kwa list ya wasanii ambao watakuwa na saidia Fredy Jakadongo ku launch album yake pale Shujaa Mall. Do you have to say kwa Fredy Jakadongo? Mimi naweza mwambia Fredy na muombea Mungu albamu yake afanye vizuri. Unajua kitu muhimu katika album, watu wanafanya album ili album yako iende, yani itoke, ivume venye inafaa. Hata kama ulikuwa umehit, sasa uzidi kuhit zaidi, yani uendelee. Lakini ukitoa album karibu nyimbo sijui 10 na zirudi zimie tu, zinyamaze, inauma, kwa sababu umetumia pesa mob. Eri utumie pesa mob, hata kama hiyo pesa itarudi kwa gate na ngoma yako imeenda.
Yeah. Itarudi kwa ngoma. Venye tulifanyia Udongo Swag, ngoma yake ikanuka, nikafanyia Okoth Jarapogi, ngoma yake imeenda, nimefanyia Jakadala. Hivyo hivyo. So mimi napenda to supportiane each other kwa sababu natamani tukue na brother. Ndio tunaweza endelea zaidi. Najua ngoma yetu hii ya Ohangla, watu wa zamani hapo awali walikuwa wasupportiani. Mtu alikuwa akisha hit anataka tu akae hapo. Yeye ako sawa. Anaona tu yeye. Kama bila yeye hakuna kitu ambayo wengine wanaweza fanya, lakini kwa sasa tumeweka kama biashara. Unajua kuna haja wa ubishane na mwenzako. Na yule anapiga ngoma zake, wewe pia unapiga ngoma zako. Kila mtu na fans wake. Kwele. Kitu ambaye najua katika game lazima uwe na kiongozi. Kwele. Na upinzani lazima pia akwe. Kwa sababu hata kwa mpira lazima kuwe na mshindi. Lazima kuwe na mshindi. Ule muongozi ya kwele, kama kwa ligi like Cristiano. Kwele, yani kila timu ukienda utakuta yule ambaye anavuma sana, ambaye ni star. Hata hapa kwa music kuna watu ambaye wako juu. Hata Prince sahi yako sawa. Mimi niko sawa, siwezi jisifu. Ukiwa sawa wengine watakusifu. But mimi napenda kusema ukweli, si ndia Wivu na mtu yote. Emma is a king. Sai, sisi pia tunangangana tufike hapo. Na tunashukuru Mungu tuko wazima. Ukiwa mzima hakuna kitu inashindikana. Na kuna siri chini ya jua. Hata kama unatamani kuenda wapi, bora tuombe Mungu na ukue uhai, utafika baba. Bora uwe na imani. Unaweza kuwa muimbaji ama unaweza kuwa na kitu kizuri ndani yako na ujui uko na nini. So kila siku ukiona mtu anakuambia bwana uko vizuri, lazima ujiulize ni nini mzuri ambaye mimi sioni. Na ukijigundua ile kitu utunze sasa. Na uanze kujitahidi fanye kazi kwa bidii ndio ungae. Ili Toto ongea na mashabiki wako. Okay, mimi mashabiki zangu wote ambao wana support Elisha Toto aka Eli Toto. Nawaombea Mungu. Naona tumekaribia election. Watu wapige kura, wachague yule ambaye wanapenda, yani kiongozi ambaye inafaa. Ndio tuendelee na maisha. Hata kama maisha ni magumu saa hii, tutaendelea hivyo hivyo kwa sababu Kenya tumezoea. Sometimes hakuna fuel, hakuna nini, na tunatembea tu na mguu na bado tuko wazima. So mimi naweza mwambia mashabiki zangu waendelee tu kunisupport kwa sababu hakuna kitu muhimu kama support. Ni mashabiki siwezi kaa nao kwa nyumba yangu na siwezi enda kuishi kwa nyumba yao. Lakini venye wananisupport, mimi naombea Mungu tu awabariki kazi zao. Chochote ambayo wanafanya, Mungu azidi kuwabariki. Azidi upato zao wapate. Wazidi kupata baraka na mali na pesa. Kata kama mtu anatafuta pesa pia apate pesa. Yes. Eli Toto, one thing ni Maria Lazile, usijua you are a motivational speaker. Okay. So bro, mvua inanyesha. Kweli. Leo naona mvua imenyesha. Na maanisha baraka iko karibu. Kweli. Ukiona mvua inanyesha hivi, Mungu bado anatupenda sisi. Kweli. Wacha tuombe Mungu atuzidi kupea sisi uzima. Kwa sababu uzima ndio muhimu. Ukiwa mzima, hata unataka kufika wapi utafika. Kweli. Unaweza kuwa na pesa, kuna vitu zingine ambaye pesa huwezi nunua, lakini uzima ni kitu ambaye huwezi nunua. Hata kuwe na pesa kiasi gani. Kama pesa inanunua uzima, basi Chris Kruby angekuwa uhai sasa. Moi angekuwa uhai. Lakini sisi bado tuko wazee. Maanisha Mungu bado anatupenda. Basi tuombe Mungu
Sunday uende Mungu, uende kanisani, uombe Mungu, uombe mwezio. Mimi nitawaombea mafans wangu wote, Mungu wazidi kuwabariki. Yes, kwa sababu wameni support sana. Wamejitolea, wanani support. Naona hata mvua ilikuwa inanyesha na pale imejaa. Maanisha wananipenda. Mimi naomba Mungu tu wazidi kukua tu na hiyo huo moyo. Hadi pale ambaye tutafika. Ya juu ya kesho sijui. Lakini tunaomba Mungu atuvukishe salama. Yeah. Shukran sana bro and all the best. Asante sana bro. All right. Wewe pia fika salama. Pale unakwenda. Asante.